Yani ni kitu cha ajabu. Kuna mabinti wanaonekana wazee kwa sababu hawana hela. Kuna vijana wanaonekana wamezeeka kwa sababu hawana hela. Na wakikaa wanafikiri hela ni mpaka. Kuna watu sasa wanasubiri wakati wa kampeni, waheshimiwa viongozi. Wanasubiri wakati wa kampeni. Hapo tusubiri wakati wa kampeni, akija mgombea tutatolewa. Sasa imagine kampeni ni baada ya miaka mitano. Kwa hiyo unafulia miaka minne na miezi yake ukisubiri mwezi tu kampeni ili upate hiyo. Leo kuna platform inayoweza kukufanya upate hela Jumatatu hadi Jumatatu.